natumia one day na siko na bike yote as in like nguo hapana. It was just a matter of hopping around and I can inaweza isha na niko just in the casino, not gambling even. Just drinking kutumia drugs, so hizo utadai ile piwa. Piwa is expensive. Oh my God, pure. Okay, pure ni kwanzia 5K, says ndogo sana, like, inapata 2 grams. Ukiwa casino unaingia nazo, ama... Pure coke. Pure coke. Ukiwa hapo casino. For 2 grams. 5K for 2 grams. Unazibai hapo ama umekuja na drugs zako alafu unanunua drinks hapo? Sasa mjumbe nisha kunywa. Drugs zangu. Always coke ni kitu na sniff like just for a minute. Mm-hmm. So ukiwa high soon and that's just in the pub, but alcohol size was Z. So utakuna buy like for, ukibaya for 5, mm-hmm. Ikifika, umekula breakfast, ikifika lunch hour, tukona do. Nani unachukua ingine, ikifika jioni unachukua ingine, ikifika usiku unachukua double, education unachukua kuna ATM. Like and you say you like a high leg for how long, how many hours? Highness in chika 3-4. Na inakuwa follow na sijini highness ama sijini dozen, dozeness kituka hiyo. Lakini after that 4 hours bado uko sober. Mm. So unatai. Kukuna spiritual drowsy. So unatai kwa ngezi ingine. So kukuna dono unajua kukuna access ya do. Mm. Na zimu mwendo utafuta hiyo do. Medically, you can affect let's say, you try to lose jobs now and then. You can labor physically, medically, affect. Okay. If you affected in memory, you dog. You're affected. You're not going to be pneumonia, you're not pneumonia. Kitu kayo. Okay, yeah. In terms of memory, how did you know you've been affected? You need to pass through. You need to pass some questionnaires. Kenyatta, I went for it was like 2 months. I went every session as could miss. Then we have diagnosed na those CG memory losses things. After testing. Yeah. You I'm imagining it's a time. I have two questions. One. Who are the other people you take drugs with? If you're told to categorize my youth, my vijana, who are the other people? And then this is just the makeup or your sector. Who are the providers of these drugs? Like, come as a singer, do you sell yours? Are you like, you know, job you can have a supermarket, supporting wholesaler, and then you're buying. Wow. The supply chain. Okay. Nimekushika. Kenyeza kusho tu kaa mimi. Umata hata nikeyuko like for another 30 years. Ni ngumu sana kujua mtu anapatia mtu anakuzia. Always get. Yeye ndo alinihuka. Nikaichukua kwake UG. Sikuzia kwa UG, akanishikanisha na msa wa Kenya. Na hii, uyo sezi jua msa anapatia. Naezi kwa kia? Ezi kakushua. Ezi kakushua kwa kitabu. Kami pia wase napatia sezi wambia. Si moja nikiwambia, utakuwa nenda sasa kwa wholesale. So hiyo ni kitu ngumu sana. Okay, come here, mini kidai kutumia. And which one? Yeah, smoking or injectables ni natumika sana. Okay. Napenda mtu kwa gani? Mostly smokeable ones na zikumeza. Zinaenda quick sana, jizo zikubebwa sana. Sasa zile za injections kipata sad wanatonga watu na idle sana upenda ng injection jiko na long steam ya steam refu sana. Asa nachukua na drugs kama mimi designer.
class ina ile na uza wala sana uza kwa level ka yangu wana supply wana mtu mmoja au ndo naweza chukua nao hiyo ndio kuna mipango 26 na 26